kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara, biashara haiwezi kuwa endelevu. Kitu gani sasa unatakiwa kufanya ili ufanikiwe kupata wateja wengi? Njia moja ya kupata wateja wengi ni kutangaza biashara yako. Video hii nitaeleza mambo matano ya kutafakari unapotangaza biashara yako. Mambo ya kuzingatia unapotangaza biashara yako. Iwapo unataka kutangaza biashara, kuna mambo muhimu ambayo inabidi utafakari. Moja ni uchaguzi wa kundi la wateja. Unapofanya uchaguzi wa wateja, ni muhimu uangalie mambo kama vile kipato, jinsia, sehemu wanaoishi na kadhalika. Ni muhimu kuchagua kundi maalumu ambalo utalilenga kwa matangazo ya biashara yako. Ukishachagua kundi la wateja, ni muhimu kufahamu mahali walipo hao wateja na jinsi utakavyowasiliana nao. Mbili ni kufahamu matakwa ya wateja. Baada ya kuchagua kundi la wateja, kinachofuata ni kufahamu matakwa ya kundi la wateja ulilochagua. Utafahamu matakwa ya wateja kwa kufanya utafiti, yani surveys, kuhusiana na wateja. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu matano ya kutafakari unapotengeneza matangazo. Utengenezaji wa matangazo umegawanyika katika hatua tano muhimu ambazo ni kama zifuatazo. Moja ni kupanga malengo ya utangazaji. Malengo ya utangazaji yamegawanyika katika madhumuni makuu matatu. Kwanza, kuwajulisha walengwa wa bidhaa au huduma. Pili, kuwashawishi walengwa wanunue bidhaa au huduma. Na tatu, kuwakumbusha walengwa kuhusu bidhaa au huduma. Mbili, kupanga bajeti ya matangazo. Baada ya kuchagua malengo, kinachofuata ni kupanga bajeti ya matangazo. Ni muhimu kupanga bajeti itakayosaidia kuwa na matangazo yatakayofanikisha kufikia malengo yaliyowekwa. Tatu, kuchagua ujumbe wa tangazo. Ni muhimu tangazo liwe na ujumbe ambao utavutia walengwa kufahamu uwepo wa bidhaa au huduma. Katika kutengeneza ujumbe, kuna hatua tatu za kutekeleza. Moja, utengenezaji wa jumbe mbalimbali za tangazo. Mbili, uchambuzi wa jumbe na kuchagua ujumbe wa tangazo. Na tatu, ni jinsi ya kutangaza ujumbe ambao utakuwa na mvuto kwa walengwa. Siku zote mfanya biashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Nne ni uchaguzi wa vyombo vya habari vya kutangaza. Kinachofuata ni uchaguzi wa vyombo vya habari vitakavyotumika kutoa matangazo. Vyombo vya habari ni pamoja na radio, television, magazeti na hata mitandao ya jamii. Hapa sasa kuna hatua nne za kutekeleza ili kupata chombo sahihi cha kutoa tangazo. Moja ni uamuzi kuhusu idadi ya walengwa, mzunguko wa tangazo na mwitikio wa walengwa. Mbili ni uchambuzi wa vyombo mbalimbali vya habari. Tatu ni uchaguzi wa vyombo sahihi cha kutoa tangazo. Na nne ni jinsi utakavyopima mafanikio ya matangazo.
Tano ni tathmini ya mafanikio ya tangazo. Baada ya tangazo kutoka, kuna umuhimu wa kutathmini kama hilo tangazo lilifikia malengo yaliyowekwa. Mafanikio ya tangazo yanapimwa kwa kuangalia vigezo viwili. Kwanza ni kuangalia kama tangazo limefikisha ujumbe uliotarajiwa kwa walengwa, na pili ni mwitikio wa walengwa kununua bidhaa au huduma ambayo imetangazwa. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo matano kutafakari unapotangaza biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.